Napenda kusema ya kwamba jana tuliona Mr. President, Mr. William Ruto alijaribu kudissolve cabinet secretaries, lakini sasa swali kabaki watu wakijiuliza ya kwamba aje, kwa nini amewacha Musalia Mudavadi pale, na wakati wa BBI he was the first person kupinga. BBI ni ya kugandamiza raia, BBI ni ya kuumiza raia, BBI inafilishisha Kenya, ya kwamba hiyo prime minister ifai kuwa kwa constitution ya Kenya. Sasa swali ni je, hii ya Musalia Mudavadi hii imekuja imetokea wapi kwa his government? Nyumba ukifagia nyumba unaanzia wapi ukimalizia wapi? Kwa hivyo umefagia nyumba yako filikuota kuta ya nyumba imewacha pale ujamaliza kufagia. Tunataka Musalia Mudavadi you also go back to Western. Toka hapo kwa hiyo kitu, fai kuonekana hapo kwa hiyo kitu. Hiyo kiti ulipewa kinyume na sheria. Nyinyi ndo mnafanya hii Kenya, kila mara deni nje, kila mara deni nje, kila mara ushuru tunaongezewa hapa kila mara. Mpaka ushuru ya pads. Mnataka wabibi zetu watu wajisaidie namna gani? Pads shwali, kwani wewe bibi yako afungi pads? Kinaogopa kuongea hivyo kwa sababu najua I will be abducted. So I'm so sorry for that. Mr. President, me I can't give you even a 65% kwa ile kazi ambayo ulifanya jana. What I can give you, nikiangalia sana, let me say 35%. Hiyo nayo nimeenda zaidi. Kwa sababu hakuna vile unaweza tembea kwa barabara ukutane na mtu umwambie bwana kuja hapa nikupe minister. Na ujui nimesoma, nimesomea hiyo kazi, ujui nilienda shule, ujui hata hakuna vile unaweza kutana na mtu kama Moses Kuria, mtu ambaye hata mgonjwa kiakili. Unampatia kiti ambaye hawezi hata ku address the nation peke yake, hawezi. Hiyo ni pesa umejaza pale. Tunataka next ya cabinet secretaries wenye ambao unaenda kuchagua, hapana, anaenda kaa kwa kiti pale usiku, bwana Mr. President. Kuja kwa kiwanja, kuja chini hapa, ongea na wananchi, patie wananchi hiyo kazi wa kuchagulia cabinet secretaries. Hapana, aonea mtu huruma kwa sababu alikusaidia kwa campaign. Hiyo ni sisi unatugandamiza hapa. Tunaumia. Job opportunities hatujaona tangu uingie kwa kiti, hatujaona hata kazi. Kazi kwa vijana, wakati uliingia kwa kiti ukatoa. Unataka tujisaidie namna gani sisi kama vijana? Tunaumia. Hatuna kazi, tunaumia. Wewe kazi yako ni kuokota pale na kuweka pale na kutupa pesa na kuenda. Wananchi ambao walipenda kwa hiyo kiti, umeenda kwa wasahau. Wale wabunge ambao tuliwapigia kura wameingia pale na matumbo zao, wakasahau wananchi. Kwani sisi hatuna tumbo ama sisi hatukusoma? Tunasema sisi we are the final boss, by the way, na lazima tusikize, lazima utusikize Mr. President. We are feeling sad, by the way. Hakuna vile unaweza sema ya kwamba eti kwanza kuna by the time ulisema mambo ni matatu, Mr. President. Ulisema mambo ni matatu. Hii mambo ni matatu. Tukaangalia tukasema yenyewe mambo ni matatu. Na wewe uliposema mambo ni matatu ukaenda ukakaa kwako kwa kiti. Ulikuja ukapiga hesabu kuona mambo ni matatu kweli ama ulikuwa unaongea tu kwa sababu ya hasira? Mambo ni matatu. Ile pesa ya bibi yako ulitoa. Ile pesa ya bibi ya Musalia ulitoa. Ile pesa ya nani ya Rigathi Gachagua ya bibi yake ulitoa. Na sasa wewe siujaze basi, hata nimeenda sana nimekuwa ya ile. Siujaze basi yako hiyo uende nyumbani. Kwa sababu ulisema mambo ni matatu. Hii yale ambayo ulitoa kutoka kwa mdomo yako ndio sahi na kugandamiza. Tunasikia vibaya Mr. President. Vijana wetu ambao walishikwa pale wakati wa maandamano, wengine mpaka sahi hatujawaona, hatujui kwenye wako. Wengine tunasikia wamepatikana huko Kiambu kwa maforest huko, wameuliwa. Kwa sababu ya kuongea haki ya ukweli. Ahadi za uongo tumechoka nazo. Mara hao tumepanga, mara hao tumetenga. Utazidi kutenga mpaka siku gani? The more unazidi kusema tumepanga, umetenga, the more wananchi wanazidi kukufa njaa. Create job opportunities for young people. We are tired. Unataka kurudisha kwa ile government ya Moi, and we will not accept. We will not give even a single chance.
Kwani sisi sio wa Kenya? Wewe ndio Mkenya peke yako, ama hii Kenya ni yako? Hii Kenya si yako bwana Mr. Ruto bwana. Think twice. Mr. President, ufai kuwa na huruma kwa sababu eti fulani ni rafiki yako alikusaidia kukampeni. Kwani wale walikupigia kura wale sio binadamu? Ama wale walikusaidia kukampeni ndio binadamu? Unatugandamiza. Mimi tangu nizaliwe sijaiona kitu ilifanyika hapa Kenya. Wakati wa maandamano. Sijawahi sikia hata even most days. Sijawahi sikia ati parliament imechomwa. Sijawahi sikia ati wananchi wameingia parliament wakaribu vitu pale. Because of kazi yako hiyo mbaya hiyo unatufanyisha hapa. Yaani Mkenya mali tumefika saa hizi, Mkenya afai kusimama na ongea ile kitu ambayo anapitia. Ukijaribu kuongea yale ambayo unapitia, wewe mara umekuwa kidnapped, mara umekuwa abducted. Sasa tunashindwa mambo na abduction na kidnapping ilitokea wapi? Kwa sababu ya haki yako. Mr. President, we will tell you the truth. This is now the time. If not so, you also want you to go back to Sugoi. We want you to go back to Sugoi. We are tired. Mr. William Samoei Ruto. We are tired, Mr. William Samoei Ruto. We are tired with you. The final thing we want you to do, ulisema mambo ni matatu, umeshafanya mbili. Wewe sasa tunataka uende. Na itakuwa vibaya tena, itakuwa aibu sana. And I think you will be so embarrassed. Wananchi wakiingia tena pale State House. We leave alone parliament. Itakuwa aibu sana wananchi wakiingia pale State House. Itakuwa aibu sana wananchi wakiingia State House. Kwa sababu ya uongozi mbaya. Mambo na dictatorship, hiyo tulisahau. Kwa miaka zile zote zimepita nyuma. Saa hii tuko kwa Kenya mpya ambaye mwananchi yako na haki ya kusimama na kuongea, aseme ile ambaye anapitia. Sio tukisimama useme ile unapitia tu wewe, mara wewe umeshikwa, mara wewe umefanya nini? Hiyo ni kugandamiza mwananchi ya kawaida. Wabunge ambao tumechagua umeenda pale ya parliament. Tukifikiria wanaenda kutusaidia kwa sababu tuliwachagua. Wamepeleka matumbo zao pale. Hongo wanapewa. Wapitishe ile kitu ambayo hata wenyewe wakikaa chini waangalie, wanaona wenyewe hii haifai kwa wananchi. Kwa sababu ya pesa. Kwani mpaka parliament hongo inakuanga? Mimi nafikiria maskari peke yake ndio wamezoea hongo hapa nje. Kwa mpaka parliament hongo inakuanga? Maskari poleni, msinisikie mnishike. Kwani mpaka parliament hongo inakuanga? We are tired with this government. Hii ni government ya mabwenyenye. Ninasema nikijua ninaumia. Mimi ni kijana mdogo, sifai kwa ndaranda hapa nyiko sababu ya kukosa kazi. Kazi kwa vijana ilikuwa hapa wakati wa uhuru. Vijana wako naumia nja. Wakati uliingia pale ukazima kila kitu. Makampuni mingi sana zenye zilikuwa zinaajiri vijana, sasa hakuna. Kampuni la Kimenengai. Kampuni la Kibedi hapa juu. Kampuni la Kikompla pale juu. Ilikuwa inaajiri vijana wangapi kwa siku? Linda mama card tafadhali. Utaki hata bibi zetu tena wazae? Na mimi bado ni mdogo. Kwanza nataka nizae watoto 12. Linda mama ushanikazia pale. NHF umeshanifungia pale. Utaki nizae? Niko na 37 years. Bado niko na nguvu, nafaa nizae. Nilee watoto nikiwa na nguvu. Sasa linda mama umenizimia. NHF umenizimia. Job opportunity umenizimia. Mimi sasa nikutiambia kama mlala hoi. Kwa sababu gani? Sina haki ama mimi si Mkenya? Kazi ni kutembea. Kwanza umekuwa mtalii tangu uingie kwa hii kiti. You don't know why? Mr. President, hebu tell us the reason. Tangu uingie kwa hii kiti umekuwa mtalii ile. Mara huko Italy, mara huko Jamani. Na ukienda tu kiti ya maana unatuletea hapa Kenya hakuna. Dendo lenda kukopa. Hizo pesa zinaenda kukopa nje, zinaenda wapi? Tunaumia bwana. Hey, bwana tunaumia bwana. Tunaumia. Think about your people.
Wananchi ndio wako na nguvu, sio wewe uko na nguvu. Wananchi ndio wako na nguvu, sio wewe uko na nguvu. Na wote kutugandamiza. Cases of kidnapping and abduction zimekuwa mingi sana tangu ingie kwa kiti. Why?